ya kuruhusu biashara hiyo kuendelea. Akizungumza katika kaunti ya Samburu, mwakilishi wa wadi wa Makina Wangare Mwasoko alidai kuwa licha ya serikali ya kaunti hiyo kuruhusu biashara ya muguka kuendelea, serikali ya kaunti ya Kwale imeweka kanuni mpya ya kudhibiti uuzaji na matumizi ya muguka. Matumizi wa muguka ama jaba, ambao vijana wengi wanaita jaba, kwamba imeweza kuchangia pakubwa sana. Na ndiposa sisi kama wajumbe tuliweza kushirikiana na gavana wetu, na leo hii tuko hapa na deputy gavana wetu na kaunti nzima ya Kwale, kwamba hata kama kutakuwa na ulaji wa muguka, lazima kuwe na mikakati, lazima kuwe na sheria ya kula muguka. Na ndiposa sisi kama bunge tuliweza kupitisha sheria ya jinsi muguka utakuwa unalipishwa ukiingia katika kaunti yetu ya Kwale. Na tukitoka maeneo ya Kwale kwa sasa, tunafululiza hadi huko maeneo ya Elgeyo Marakwet, ambapo serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet